Makanisa yaliyoimarishwa ambayo hayatii mafundisho ya Biblia yanakashifu kanisa la Mungu linalotii maneno ya Biblia na Kristo ambaye amekuja mara ya pili. Wakati mwingine wanatumia maneno ya Biblia kuizuia imani ya watu wa Mungu. Mojawapo ya visa hivyo ni kutumia maneno ya Mathayo 24 kuhusu ujio wa pili wa Yesu. Yesu alipozungumza kuhusu kuja kwake mara ya pili na wanafunzi wake, alisema, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya angani katika uwezo na utukufu mkuu. Makanisa yaliyoimarishwa yanatumia mstari huu kusisitiza kwamba Kristo hatakuja katika mwili kimya kimya, kwa sababu Biblia inasema kwamba atakuja na utukufu mkuu. Je, utukufu ambao Biblia inasema ni sawa na utukufu wanaouwazia? Kupitia ujio wa kwanza wa Yesu, hebu tuone kwamba utukufu wa Kristo ambao Biblia inasema ni tofauti na utukufu wanaouwazia. Utukufu wa Bwana utafunuliwa, nao wanadamu wote watauona. Tazameni, Bwana Mwenyezi anakuja na nguvu, nao mkono wake ndio utawalao kwa ajili yake. Ikiwa unabii huu unafasiriwa kama makanisa yaliyoimarishwa yanavyofanya, Mungu lazima atokee kwa utukufu unaoonekana. Unabii huu walakini ulitimizwa kwa kuwa Yesu alizaliwa katika hori duni. Hakuna utukufu ulioonekana na wanadamu katika kuonekana kwake. Kwa kuwa Yesu hakuonekana mwenye utukufu machoni pa wanadamu, je, yeye siye Kristo? Wakati wa ujio wake wa kwanza na ujio wake wa pili vilevile, Kristo alikuja na utukufu mawinguni kulingana na unabii wa Biblia. Neno alifanyika mwili akakaa miongoni mwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Utukufu wa Kristo unapoonekana, wanaoweza kuutambua utukufu wake ni watakatifu tu wanaompokea. Ni kwa sababu Kristo anakuja na anaishi katika hali ya kawaida kama sisi. Wale tu watakaookolewa wanaweza kuutambua utukufu wa Kristo. Inatupasa kumshukuru Mungu kwa kutujalia neema maalum ya kuutambua utukufu wa Kristo. Tuishike imani hadi mwisho ili kupokea taji ya uzima.